Uvuvi jijini Mwanza si kitu kigeni. Katika ziwa Victoria, wakazi wa maeneo yaliyo kando kando ya ziwa na hata walio mbali hujihusisha na zoezi la uvuvi ili kujipatia kipato au kufanya biashara ya samaki. Wengi wao hupendelea kuvulia kwa nyavu na mitumbwi, na baadhi yao huishia kutumia ndoano. Kitendo hicho huitwa kuloa samaki. Filippo Martin ni kijana anayemaliza masomo yake kidato cha 4 bila ya kufanikiwa kuendelea na shule. Yeye na wenzake wakazi wa Swea, lakini pia huwa wanajihusisha na uloaji. Ifikapo mida ya jioni, Filippo huanza maandalizi ya kuloa samaki. Yeye na wenzake huenda jahani kutafuta vyombo ambavyo watavitumia kwa kuloa samaki hao. Hapa tumekuja kuchukua chambo. Baada ya kuchukua chambo tunaenda kuloa. Baada ya hapo, safari takriban ya dakika 5 huanza na Filippo na wenzake kuelekea kando ya ziwa kwa ajili ya kuloa samaki. Baada kufika hapa, mbali yangu ndio hii. Na ndoano ni hii. Ndoano natumia namba 20. Sasa maandalizi yametimia na zoezi la kuloa samaki linaanza. Lakini punde, Filippo anaanza kuloa samaki na matumaini ya kupata kitoweo cha usiku yanaanza kuonekana. Lakini mdau mwingine wa kujishughulisha na kuloa samaki ana haya ya kusema. Ninapoandaa ile boya moja kwa moja la kuvulia. Kwa kuvua kwangu ninaanza kwa saa 2 za usiku au saa 3 mpaka saa 8 usiku. Tumia moja kwa moja ndoano namba 11 au 12 kwa kuvulia sato. Hapana, vyombo ni kimoja tu. Ni kile kimoja. Kwa ndoano hizi zina nani zinachezea, vyombo ni vile vile. Utafutiwa kaupo. Kwa ndoano zinakuwa tofauti. Na hizi fimbo ambazo natumia. Hizi ambazo tunazotumia. Hapana, zipo zingine ambazo tunazotumia.
unaziandaa moja kwa moja kwa kuzibabua kwa moto. Na naitwa Atari Kazini na miaka 18 najishughulisha sana na uvuvi mdogo mdogo huu kama unaoona hapa wa fulu hata nini hata samaki wale wakubwa kubwa imradi tu niweze kupata msosi kujikimu kigetu. Huu uvuvi unaofanywa unanifaisha kipesa kimboga hasa mimi naoishi ghetto hivi mboga kipesa natokana na napopata mboga hivi naenda kuuza pata hela inanisaidia kulingana na hali unaweza siku nyingine kwa hali nzuri unaweza kupiga hata waumu hapa sasa so, ukipata waumu hapa unaweza kwenda kuuza 5000 inatosha kununua unga na unabakiza na mboga kidogo. Siku nyingine hali kama ya leo sasa hivi uweze ukapata hivi unaishia tu ya mboga ukapata tu samaki za mboga hivi kwa ajili tu ya msosi. Giza likia kutanda ni mida ya kurudi nyumbani kwa Filipo ambaye kwa leo hajaambulia samaki wengi sana. Filipo ni moja kati ya vijana wengi ambao wameamua kutumia fursa ya kuwepo kwa Ziwa Victoria kuloa samaki kitoweo au kuwauza sokoni kupata fedha za kujikimu. Ni fursa ambayo ilipaswa itumiwe na vijana wengi wa maeneo ya karibu na ziwa na wasiokuwa na ajira wala shughuli ya zinazowajenga. Mpaka kufikia hapo ulikuwa nami msimulizi wako Abdi Salum, ungana nami mpaka mdana na wakati mwingine kwenye vipindi vijavyo, endelea kututazama. Asante. Katoki mwana Maria mweneke Olopa ndika bati ya kutola na kutola Chagu kabe chekaya Ngolo tingilingo.